One Kenya Raila Odinga ametoa wito kwa serikali kutoa fidia ya nusu milioni kwa kila mmoja ambaye aliathirika katika mkasa wa mlipuko wa gesi katika eneo la Embakasi hapa jijini Nairobi. Raila ameshtumu vikali mamlaka ya kudhibiti kawi na mashirika mengine husika kwa kile wanasema kuwa ni kutelekeza wananchi na zaidi katika mkasa huo uliotokea hayo ya kijiri. Washukiwa wane waliokamatwa kuhusiana na mkasa huo walifikishwa mahakamani mani kujibu mashtaka kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Sheila Chelangat. Kinara wa upinzani Raila Odinga alitembelea eneo la mkasa wa mlipuko wa gesi. The flame went up the Yes, Your Excellency. The cylinder. Yes. Wito wake kwa serikali kutoa fidia kwa waathiriwa wa mlipuko huo uliopelekea vifo vya watu sita na kuwaacha mamia bila makao. Kila jamii hapa ipewe ridhaa ya shilingi milioni 1,500 shilingi laki tano kila jamii. Hiyo itawezesha hao watu kwenda kuanza maisha mapya. 500,000 for each and every family. Na hii sio kitu kubwa sana. Ameitaka mamlaka ya kudhibiti nishati na petroli na mashirika mengine ya serikali kuchukuliwa hatua kali kwa kuruhusu kampuni hiyo kuendeleza shughuli zake katika eneo la makazi. Watu wengi wamelala kwa kazi. Wamelala kazini. Wanangorota na wananchi wako kwa hatari. Na huku uchunguzi kufuatia mkasa huo ukiendelea, washukiwa wanne waliokamatwa hii leo walifikishwa mahakamani. Wanne hao wakishtakiwa kwa kosa la kusababisha vifo, kupanga njama kutenda maovu, matumizi mabaya ya ofisi miongoni mwa mashtaka mengine. Hata hivyo, kinara wa Azimio Raila Odinga ameikashifu serikali kwa kuchukua muda mwingi kufanya uchunguzi wao. Hii uchunguzi haitaki chukue zaidi ya masaa 48. Tayari unajua makosa yuko wapi. Nani na nani na nani. Mimi nilisikia ati jamaa anaenda kwa polisi. Ati yeye amesurrender. Jamaa angekuwa ameshikwa kitambo mbeleni huko. Kiongozi wa mashtaka amewasilisha ombi akitaka washukiwa kusalia rumande kwa siku 21 zaidi ili wapate muda wa kukamilisha uchunguzi wao. Sheila Chelangat, Runinga ya TV 47.